wanakaa tu mahali wako ama anarudi kwa kiti. Kuna chakula kingine? Unasema unarudi kwa kiti. Ni mwagika jamaa. Mmoja. Nani? Chai. Chai. Kwa nini moto hapa wewe ulikia?
Haya, hiyo ni baraka. Ukule kama ya wengine, uwekeze hapo. Acha hiyo. We nani akwe, waje hebu tokea huyu jamaa aende ukati pale. Ebuka mate huyu jamaa hiyo bag. Hata wengine watakula raundi tano. Iko sawa sawa. Kuja hapa. Ongezewa. Sasa nani yuo ameshiba anaanza kumwaga chakula. Nando numeshiba.